Oji, oji, oji mtu wangu bana. Mbona unawaza sana bana? Rada bro, gani? Kukosa uradi bro. Ah, iona ongelea uradi bana. Eh bro, kusota. Ah, basi umekaa hapa. Unajua kuna mali 800k na half a million. 800k na half a million bana. Ah, hebu niambie. Una lalisha, una kwanza wana utachukua gani kwanza? Kati 800k na half a million. Na half a million. Eh bro, mimi nitachukua tu half a million. Wana sketwa half a million wewe. Half a million ndo zingine mingi. Oji bana. 800k yezi bro. Ai. Eh? Wewe imagine. Hmm? Wewe imagine nimechukua half a million, eh? Nimetoa kwa ya half a million, million moja. Kwanza nikisha save hiyo half a million, najengea mroko wangu keja million moja, alafu bado kuna ile half a million, after hapa half a million na kamna, anatoa million mbili hapo na bayi. Eh, round utanua vitu mingi. Half a million ndo ingine mingi bro, ayeyeye, mimi, mimi nachagua half a million bana. Eh, 800k ndo zingine kiasi aziwezi bana. Mimi, kama umeniache 800k iko sawa tu, minda wai tu hiyo. Lakini unajua half a million yako. Half a million ndo zingine mingi. Siwe basi, we cheza basi. Kwanza natembelea kwa Mandai, nikio na half a million, Mandai tu, peke Mandai tu, Ai, nitakuwa na ganji, half a million we. Unajua half a million ndo ngapi? Nasikia two million. Oji, hebu fikirio maneno. Fikirio maneno. Wewe ndo uji kuchagua bro. 100k years your life. Yenyewe. Ah, half a million ndo mingi, ndo mingi. Usiki tu jina milioni. Hey. Million ndo zingine mingi. Ai, yenyewe.